Mwanamke anatembea kama umbwa koko. Sasa hizi yani huyo. Ako huko nje saizi anatembea na mama wenzake amekaa tu kwa plot. Unaona? Sasa hizi za ngapi na vani kwa nakula saizi. Hii unajui matezo mengine ndio mimi zitakanga. Mtu umemweka kwa nyumba yeye kazi yake ni kutembea tembea tu huko nje nao. Sijua kama una wababa huko nje mnafanya nini. Sasa ona. Mtu hata kugaa. Ah wewe ulioa. Wewe ndugu yangu nilikwambia utaenda huko na Nairobi hata kupika ugali peke yake. Mtu anapika ugali. Ugali ni mbichi. Mnaekea ugali kwa meza, unajua mduya kamili akipiga ugali, ugali kirushwa kwa ukuta na ikuame, inamaanisha ugali ni mbichi. Ni mbichi, unaona? Hii ni tabia gani msichana anakuanga naye? Msichana kazi yake ni kukaa kaa tu kwa nyumba, hata vitu zingine haelewi. Eti umesemaje wewe? Umesema mimi sijui kupika ugali, sio? Wewe mwanaume una gani wewe? Yaani umeketi hapa na mwanza wako alafu unaanza kunitia maneno, si ndio? Hamna nisengenya kama nishatoka. Kwa nini ugali leo kupigana hapa ni mbichi? Sina kuuliza. Kwani hebu si ulikuwa na domo na kuongea saa hii kwani limeziba? Wewe mwanaume na gani wewe? Yaani unanisengenya mimi mkeo jamani. Ya mwanaume mwenzako. Yaani mmeketi tu hapa kazi tu ni mimi tu. Story tu ni mimi. Wewe una nini wewe lakini? Hata story za mke wako jamani si ufiche basi. Sasa unamtolea huyu naye akienda kusema huko nje. Watani pole nini? Pole kwinyo muangalie vile. Pole. Kamuita basi mwenzako mkete hapo mnisengenye. Alafu uende ukatafute wale wanajua kupika sima, wacha wakupikie basi. Kama unaona sijui kupika ugali, ni haya nini kama sijui kupika ugali? Angalie ovyo, mwanaume ina gani wewe? Keti hapo mshinde mkinisengenya, sasa ndio usipiki wala sifanyi chochote. Haya, nenda katafuta wengine waje wakupikie. Angalie ovyo. Iangalie vile. Haye kupika, haye kufanya nini? Haya, kaita mwanamke mwanaume mwenzako aje akupikie kama yeye ndio mwanamke wako. Una adabu wewe? Angalie vile mkubwa kule. Mume kitu gani? Mume wewe? Nyao.